kuwa maishi kunifanyia maneno. Kunifanyia maneno. Ninyima vitu naomba huyu. Nataka sasa kuwapora. Kuitisha vitu wakinipea. Mara mingi wanajifanya waerefu kunilipa. Pesa na mimi. Sisi ni sisi. Hey, nakuona. Hey, hapa, hapa. Ya. Kuja na mkongo. Pole. Aya, simama. Aya, kajin. Angalia tu kama umekaa huko. Aya, sema jina zako. Shida yangu. Ongea juu. Shida yangu. Nimekuwa nikienda kwa watu kuomba vitu hawanipatii. Nilikuwa nimejua. Unapenda kuomba omba? Angalia huku. Shida yangu ni kwamba nilikuwa nataka unisaidie. Vile nikaenda kuomba kitu mtu ananipa haraka. Sababu dunia imekuwa corona. Na hii corona bila kuomba bana. Kuna wale wanavyo na wale hawana. Sasa nisaidie. Nitakusaidia. Hakuna shida, nitakusaidia. Juzi ulienda kuomba ukakimbishwa? Ndio. Kuna pesa wazee? Ndapi? Aleta mbuzi ya black, ha? Na kuku wawili wa black. Na mayai. Uko nayo? Nitapata. Tawa iko. Sawa, malizia nikupe tawa. Usiangalie nyuma. Ukitoka uende kabisa. Kifika kwa mlango weka hivi na uachane nayo. Siku tatu utarudisha majipu. Nasikia kijana? Nasikia. Sawa, nyumbani. Mbele kuzuri.